sana sana kwa kutukumbuka. Hatukuwa tunajua kama tunaweza manage kuingia kwa serikali. Leo hii tunafurahia tuko na CS. Leo hii tunafurahia tuko na Solicitor General. Tuko na CSS watatu. Tuko na position different boards. Mpaka chairman wa Kengen, maneno ya stima, anatoka sehemu ya Kisii. Hata wale ma CSS umetupea, ile ingine umetupea, umetupatia another very powerful, very integral ministry ya interior kupitia mtoto hapa nyumbani Millicent Omanga. Tunakushukuru sana Your Excellency kwa kutukumbuka in that format. Going forward Your Excellency kwa hii miaka tano, sisi tumejifunza na mwalimu wetu mheshimiwa Rigathi Gachagua, our deputy president, ambaye mimi nilikuwa bungeni na yeye last time. Ameshinda kitufunza. Ametuambia going forward sisi kama jamii ya Mkisii tujue vile tunapiga kura, tujue vile tunaoperate na tujue vile tunajifunza. Mwalimu wetu naibu wa rais, vile umeona mwenendo yetu haijakuwa mbaya. Last week kulikuwa na maandamano. Haukuona Kisii, haukuona Nyamira na hautawahi yaona. Kwa sababu tumeanza kujifunza. Kwa sababu tumeanza kujifunza. Tumesema sisi wa Kisii ni watu wa kufanya kazi. Hatutaki kuingia kwa barabara. Wale ile maandamano ilifanyika kule Nairobi, watu ambao waliumia, jamii moja ambayo iliumia ni ya Wakisii. Matatu zetu wazi kuenda kazi. Mama mboga ambao wanaishi Kawangware, wanaishi Kangemi, hawakuenda kazi. Mimi kama mbunge na hawa wabunge wenzangu, wanajua ile uchungu tumepigiwa simu, tuende michango ambazo magari zilivunjwa na ni za alone, na ni za Wakisii. So sisi hatuwezi afford kuingia kwa barabara na kuweka sufuria kwa kichwa. It is not possible. Sisi hatuwezi fanya namna hiyo. And that is all Your Excellency tunasema. Jamii hii imejitenga na jamii ya kupiga watu mawe na kugoa reli. Hatutaki kukubali namna hiyo. Your Excellency ya pili. Your Excellency, siasa yetu kidogo ilikuwa na mchanganyiko. Nataka niombe msamaha sana on behalf ya mandugu zetu wengine ambao walikuwa kwa serikali, ambao walikukosea na wakakosea mheshimiwa Rigathi. Mimi nakuja kwa heshima kubwa kwa niaba ya hao wenzangu. Tunaomba msamaha kwa heshima kubwa. Ile makosa ilitokea na tumeona kweli umetusamea kwa sababu umetukumbuka. Ninakumbuka His Excellency Rigathi Gachagua, wakati moja ulivamiwa ukashikwa, ukakuwa bango vibaya sana. Na nakumbuka hiyo wakati kwa sababu huko naibu wa rais ulikuja kwangu ukakuja kununua umbwa ndio iweze kukozao, niko na umbwa nyingi ndio iweze kukaa kule kwako iweze kuchunga boma yako. Na ukalipa ukapata umbwa ni kidogo, ukasema baada ya miezi mbili utakujia. Hiyo pesa hujawahi kujia. Nilienda kuleta nikapata GSU kwa mlango, sasa nikajua kumbe serikali ibadilika. Sasa hiyo pesa niachie tu kwa sababu ulikuwa umeilipa. But ni vizuri niseme nikiwa hapa kwetu. Alikuwa ananunua umbwa kwa sababu alikuwa amegandamizwa, askari waliruka fence, wakaenda wakamshika. Your Excellency pia tunakuomba msamaha. Na tunaomba msamaha hata kwa niaba ya ule ndugu yetu ambaye alitumika vibaya. Ndio tuweze kushirikiana, tufanya kazi pamoja kama jamii ya Omugusi bila kuangalia nyuma. Tunaomba msamaha kwa sababu tunajua sisi ndio tulitumika vibaya. Lakini going forward hatutafanya namna hiyo. Na ishara imejionyesha. Ukiangalia hapa, magavana wote na ni waazimio wako hapa. Hawaendi kule kwa maandamano. Wote wameamua kufanya kazi na wewe. Na hiyo ndio tunataka, ndio tuendelee kufanya kazi pamoja bila maneno ya kuharibu vitu nyingi. Kwa hayo machache na mengi, utakapokumbuka Your Excellency hao wazee wetu wote ambao kidogo walianguka na wengine wakabaki. Kwa heshima kubwa Your Excellency, pia tukumbuke vijana wetu, tuwapatie kazi. Hapa vijana wamesoma sana lakini hawana kazi. Hiyo ndio tu tunaweza omba. Ya mwisho kabisa, Kisii mzima na Nyamira, kwa heshima, ile heshima utatupatia kabisa kwa hii regime yako ni kutupatia airport yetu ndio tuweze kulanda hapa badala ya kulanda kule kwingine. Ile siku ya maandamano mimi nilifika Kisumu nikashindwa kutoka kwa airport. Ninaomba tupate airport yetu hapa ndio tuweze kusonga mbele. Your Excellency, thank you very much. Karibu sana Kisii na usiwe na haraka kuondoka. Umekaribishwa kaa hapa hata wiki moja. God bless you. Thank you very much. Asante.